GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. Today's big day. There are big matches between a Cameroon national team against the Burkina Faso national team. I think you want to see what they carry on for this big match for the AFCON champions. So that's the time. Subscribe, like, and comment to be together and to know what they carry on for this big match. I hope you will enjoy. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao unakwenda kuchezeka ni kati ya timu ya Burkina Faso, ambapo Burkina Faso watakumbana na timu ya Cameroon. Mchezo ambao Cameroon ni moja kati ya timu ambazo ni kama timu mwenyeji kuikaribisha timu ya Burkina Faso, na unafahamu timu hizi mbili zote ziko vizuri sana haswa wakiwa uwanjani. Leo tutaenda kuona wakina Kekoo, wakina Eto wapi ambao wapo kuisaidia timu yao ya taifa, ambapo timu ya Cameroon ni moja ya timu ambazo zina historia kubwa sana haswa katika kombe hili hapa la AFCON. Mimi nakukumbusha tu wewe mdau wa faida ambaye natamani kujua kile ambacho kinakwenda kujitokeza ndani ya dakika 90, ni wapi karata yako unaipeleka, ni kwa Burkina Faso au ni kwa Cameroon? Ndani ya dakika 90 itaamua na itatupa majibu ambayo ni mazuri zaidi. Je, ni nani ambaye anakwenda kutangaza ushindi mzuri na kupata ushindi katika mchezo wa kwanza? Ni mchezaji gani ambaye pia atapata ushindi katika mchezo wa kwanza na goli la kwanza katika msimu huu pia kabisa wa kombe hili hapa la kimataifa, nazungumzia AFCON kwa mwaka 2022. Yote kupitia GenX Online TV itakuwa ni sehemu special zaidi kwako kufahamu pia ni kipi ambacho kinakwenda kujiri kwako. Unahisi ni Cameroon au ni Burkina Faso ndio ambaye atakuwa bingwa wa mchezo huu? Basi kupitia hapa na GenX Online TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi wewe kwanza kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri, na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe. Hii ni GenX Online TV, ni yako, ni yetu, lakini pia vile vile ipo kwa ajili yetu sisi sote. Mimi na wewe, subscribe, like, and comment. I hope you will enjoy.